Unavyoona Jaymo ako Tanzania na ako hapo na Diamond, anaambia mtu wake wa mkono, tafadhali tupige picha hapa hivi na Diamond, Simba mwenyewe. No, unavyoona Simba mwenyewe kidogo analazimishwa kupiga hii picha, lakini mawazo yake yako pale kuangalia yule mtu anaongea. Lakini Jaymo pia hajakata tamaa. Boss, angalia kamera mazee. Napiga hapa picha, angalia kamera. Diamond akabidi amangalia kamera kidogo. Na Jaymo hapo anakaa ni kama amefurahi, amepiga picha na Diamond. Anaambia mtu wake mkono, "Hebu leta kamera sasa nione, umefanya kazi nzuri ama vipi?" Show ikiendelea, kumbuka ilikuwa ni Wasafi bet inalochiwa hapo. Show ikiendelea, Jaymo anaonekana kwa simu anajaribu kuangalia zile picha ambaye mtu wake mkono alipiga, lakini anamwambia, "Hey bro, hapo umechoma bro. Hapa bado kupiga picha umekuwa ukichukua selfie bro. Umechoma bro. Na ilikuwa opportunity nyingine na umechoma bro." Ikakuwa noma. Alafu sasa ikabidi Bahati na Dana ambao wako mafichoni wakaamua kuitwa kwa stage kukuja at least kusalimia watu. Na hapa hivi utaona tena kitendo ambayo Jaymo atafanya. Aku notice Bahati na princess wake Dana wako ndani ya nyumba. Anashinda akiangalia zile photo zenye amepiga na Diamond. Anaona ni kama hazionekani ama ni kama yule jamaa alikuwa anachukua selfie. Sasa Jaymo yule msee anakaa mtu ako na wasiwasi sana. Hata vile Dana ako kando yake, haja notice bado Dana. Sasa Jaymo ndio huyu anakimbia tena, ya wacha nichukue photo nyingine haraka haraka kabla mambo yajakuwa mbaya. Katika zile harakati za kupiga picha nyingine na Diamond, akaona ni kama huyu Jaymo huyu ni mtu useless. Hakuna kitu anaongeza kwa hii lounge. Akamtoa kando. Sasa unaona Jaymo anarudi nyuma anarudi kinyuma nyuma. Amesema, "Jaymo, jamani, maskini Jaymo." Unaona hapo tena ameacha wako nyuma. Lakini Jaymo baada atakata tamaa. Ngoja uone kitu ambayo inaenda kutendeka hapa. Jaymo ataamua kuingia mbele kwa lazima. Unanipata? Ataamua kuingia mbele ya kamera kwa lazima. Juu anaona ni kama analengwa. Sasa kipindi vile ilikuwa inaendelea, Jaymo akaonekana anajaribu kujiforce ndani. Unaona anaambia Diamond, "Diamond, ile picha yetu ilitokea vibaya. Nataka picha nyingine tafadhali." Lakini Diamond nikaa baada anampuuza. Diamond nikaa baada anamlenga, lakini Jaymo ako na ile roho ngumu bwana, anasema sitakataa tamaa. Lazima nipige picha na huyu Simba. Lazima nipige picha na Simba. Ndio ndio anachukua nguo kupiga picha sasa. Diamond anamlenga, lakini Jaymo ajali. Jaymo ndio huyo bado. Diamond, acha mchezo bwana. Tupige hii picha. Diamond bro. Hapo nipo. Angalia vile Diamond alimlenga guy. Hapo ndivyo alivotokwa na akaambiwa toka kwa stage. Maskini Jaymo. Jaymo kaaibishwa mbele ya umati Tanzania.